burial in Meru, the leaders led by PWD's Meru County Chair, Mike Macarena, who is also an Azimio member. And echoing his words, other leaders said development should be given by the government equally to the region. Kufaya kwa dhiki ni rafiki. Na wazungu anasema, scratch my back, I scratch what? Yours. Kama vile kile amesema, he is the undisputed leader of the region and the deputy president of the Republic of Kenya. Kwa Azimio, sisi wengi tumeumia, tunaumia, na si ati hatukupendi. Ni wewe utatuita kama vile Kibaki aliita watu. Nifika yuko hapo atuite, hakuitia watu wa Azimio. Tukuambie kwa nini, Mount Kenya, hatuko pamoja. Wewe unafaa ukiongea, unafata hilo hilo cha zimekuzingira. Ukiongea kila mtu, anasimama kama Kibaki. Na wengine wakiongea kule, wanajaribu kusema, wewe ndio uko na shida. Wanapelekwa maendeleo na serikali yetu ile tulichagua, alafu wanaenda kwa makaseti kututukana I dialect. Hatutakubali. Na bila hiko katiba ya Kenya mimi unifurahisha tangu 2010. Kwa sababu mwelekeo ule imeelekea, mimi najua hata wakati huu haitaenda kombo, itaenda vile vile imeenda kutoka 2013 mpaka pale imefikia wa leo. Kwa hivyo tuna hope. Na kama tuna hope, mambo ya kutingizwa na mambo ya nje, wachana na mambo ya nje ile inaandikwa na magazeti na hiyo nyingine. As the ethics and anti-corruption